Taarifa hiyo, tukiangazia taarifa nyingine, ni kwamba gavana Machakos Wavinya Ndeti alijumuika na mamia ya mashabiki wa mashindano ya kitaifa ya magari ya safari rali katika bustani ya Machakos alipozindua rasmi awamu ya kwanza ya mashindano hayo. Mashindano hayo yanajumuisha madereva 15 kutoka eneo la Afrika Mashariki. Yalianza rasmi saa 2 asubuhi hii leo. Miongoni mwa madereva hao ni Karan Patel, Darren Mirandi na mzaliwa wa Machakos Evans Kavisi miongoni mwa wengine. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mashindano hayo, gavana Wavinya amesema kuwa serikali yake inalenga kuimarisha pato linalotokana na michezo, akisema kuwa sekta hiyo haijazingatiwa vilivyo katika kaunti hiyo. Championship. Na mkiona hapa watu wamekuja kwa wingi, ninauliza watu wa Machakos, saa ile tuko na event kama hii wanajitokeza kwa wingi, wanakuja hata wanauza merchandise yao. Ni siku mzuri sana leo. Mahoteli yetu yatapata kazi leo, na biashara zitanawiri. Kuna wale watu wanafanya biashara ndogo ndogo wako hapa, pia wamepata kitu. Kwa hivyo mimi nawakaribisha watu wote katika Kenya na nchi. Yule anataka kufanya any function ama any sport event ama karibuni Machakos. Sisi tutawapatia conducive environment muweze kueneza kile mnataka kueneza, whether sports, business, anything.